Kiambu tumejenga. Vile vile tumeunganisha stima, watu wamefika, watu 1420. Levo kana tiguo. Pia tulikuja hapa kwenu, tukapanga mambo ya maji, tumejenga technical training college yenu hapa, and we have built 7 technical training colleges in Kiambu County, ili tuwapange vijana wa Kiambu wapate mahali ya kusoma ufundi, teknolojia, taaluma zingine, ili tuwapange na ajira tukienda mbele. Nebu raibu idhania. Kio. Kabisa. Hebu niwele wana asema tuwakubaliana. Sasa, ndugu zangu watu wa Kikambura. Sawa. Simu najua hiyo serikali tulitengeneza. Simu najua tarehe 9 mwezi wa 8. Tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ingine. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kikambura, nyinyi ni wa kupangwa ama mumejipanga? Ati mnasemaje? Wacha niulize tena. Inywe adwa Kikambura, murea adwa kufaku, munasemaje? Ati munasemaje? Ateatia. Mumekataa kupangwa. So wale majamaa wako Nairobi kwa mahoteli na maofisi, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio mtaamua. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8, tunawaambia wale wako kwa Nairobi, tumesema hatupangwingwi. Wananchi wamekataa, hawawezi kupangwa na ukabila, hawawezi kupangwa na utapeli, hawawezi kupangwa na vitisho. Tumesema hatupangwingwi, na tarehe 9 mwezi wa 8, wale mnajaribu kutupanga, tarehe 9 mwezi wa 8 mutajua hamujui. Leo tunakubaliana, watajua hawajui. Leo na tunawaambia wale majamaa wa MCIC, tafadhali wacheni kupoteza muda wenu, hatupangwingwi. Wacheni kupoteza muda wenu, mukiendelea hivyo mutajua hamujui. Sijui kama tunaelewana. Watafutie ule mzee wa kitendawili ajenda ya kuuzia wananchi, wawachane na ugomvi na Kiswahili. Wananchi wamesema hatupangwingwi. Nikuokana siku tunakubaliana, jameni? Wale wamesema hatupangwingwi, nione kwa mkono. Tumekubaliana, ndio ninawaambia. Tumekubaliana, hawa majamaa wametengeneza bajeti juzi na wameshughulika na mtu ya kitendawili, bajeti ambayo itaongeza maisha, gharama ya maisha ya Kenya. Na mimi nataka niwaambie, hiyo bajeti, hatuwezi kukubali bajeti inaongoza gharama ya chakula. Hatuwezi kukubali budget inaongeza bei ya mafuta, bei ya gas, bei ya nduthi, bei ya bodaboda. Hatuwezi kukubali. Ndugu, tunakubaliana?
na ndio tunawaambia hata wakilazimisha hiyo budget, sisi tunawaambia ndani ya miezi mitatu hiyo budget tutairekebisha iwe ni budget ambayo inaleta bei na gharama ya maisha chini. Nego kana tiguo. Hebu nione wala anasema tuko pamoja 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 pamoja. Basi wacha nimuite ndugu yetu anaitwa Kemani Ofunwa. Ekabura eh! Ekabura! Mheshimiwa naibu wa rais, hapa Kekambura, hapa ndio soko la kwetu. Hapo ndio kijiji ya Kamagutu mahali ulizaliwa. Nimezaliwa hapa Kekambura. Na sisi watu wa Kekambura, sisi ni mahasla. Nego kala tisuo. Nego kala tisuo. To hasla nation. Jamani lotoramura. Nego hoyo. Nego hamori oleho uka. Nego kire. Nego kwaza kemoto kia ngaya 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 ngaya. Nego ukeza. Nego kwenye tira chapeno. Tome ni tere. Ni adwa ito. Mweza kumwela. Neda amo haule roza. Tomu, tomu onekazi ni kari na mozulio. Nego. Nego kwenye angina brela kumwa ni tere. Tome ni tere. Tomu onekazi ni kari. Nagibira otila watele ya maraishi. Ni adwa liene toko kia naramike kakura. Omo onekwe naramike kakura. Tuwale nake kwa hito la vivitare eno. Neto waka ya vivitare. Mayaka ya za hito za amora iza. Ndeto filaka nomination mwere ya wena. Nie diga korebe nomination ino. Chode mwanake wata ya shidana kanake. Neala teka ya wata port. Wata kwa waina ina. Nekuo. Neha ha. Mwanake yao, eta kwa ina ina, tuwa shinde waka nake, nani alaugile nego support, kwa kwa dile na nomination. Nomination toka kasi ya MCA, governor, na women rep. Nekuwa, nesu ya kwa ina ina mwaka hivye. Dakeke mwotu, msawa. Yekamura eh, yekamura, ruto eh, ruto. Mheshimiwa Kimani rekea gwera hedi ya dare ha Kekambura. Nidasha malilia na aspirant yoge atoraga na haro, atoraga na irumi na akieni mwa mic. Mheshimiwa Kimani waisongo wa dare anu mamuta yono mwe, ona tuke ha tukirwa kira kiharo kimwe. Koguo ne kieni drai ni ya tirere. Tojo Kimani ne papa wito ha siasa e. Demo he mi akota no ege, aliye na bere. Na kere. Na niere. Bokuwatana na kihari ya buba. Naka ina mwoli ya terele ya doi Kekambura. Ikirewe puto kumo burio lego ziyepere. Lego ziyepere. Kwa hivyo sisi tutashikilia. Na mimi nitaendanisha na William Ruto. Tuende huko mbele. Tuwakikisha ya kwamba Kemani na Ruto wameingia. Asante sana Mungu wabariki. Asante sana. Ano ito. Mwari keza mwari ya nana re. Yeteke mbi ni muka he. Ni muka he. President ni muka heo. Ono president ito. Mwana ni amura avinde. Na nitoku wa nana. Sari nimi merome uru. Aya. Wacha ni muite. Ndugu yetu. Musalia Mudavadi. Aya. Nitamura hamjambo. Murega. Muko na hasla. Mmesimama na hasra? Mmesimama na Kenya kwanza? Azimia waende kupumzika, si namna hiyo? Mmeamua? Acha sisi tumeamua. Tunawaomba tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tupate ushindi thabiti ili wale wanapenda kwenda kotini washinde kwenda kotini. Tuko pamoja? Tuamwe? Hebu nione. Asanteni sana.
Hebu tingiza mkono hivi. Sema earthquake. Earthquake. Asante sana. Aya, niko na kijana kutoka Nairobi anaitwa Johnson Sakaja. Aya, mwerewa. Asante sana. Donaina mokotwe hamwe. Sisi wote tuko katika Kenya Kwanza. Kule Nairobi wameshaamua, Rais ni Ruto, Governor ni Mjambo, kijana mwepesi Sakaja. Ila ambayo tunasema ni hivi, vijana wetu, wakati huu tusikubali kutumiwa kuleta shida na vita kwa hii siasa. Wakati ya maandamano hutaona watu wa wadosi. So pia nyinyi hiyo mambo muache. Tuwe na uchaguzi wa amani. Ya mwisho, NCIC hawezi panga ile watu watasema. Biblia inasema out of abundance of the heart the mouth speaks. Hata ukifungua mdomo yetu, roho zetu zinajua, hatupangwi ngwi. Mungu awabariki. Haya, niko na mheshimiwa Justin Muturi. Abaika pamoja. Tanzania yote ni wa Hustler Nation. Watu walikambua yangu itakuwa mafupi. Hustler mama wana metuambia waliunda serikali na tuliwasaidia kuunda serikali. Wakaniambia niangakishi ya kwamba sheria kule bungeni zinapita vizuri. Wakati umefika sasa, kama vina maelezea, tunaenda kuunda serikali nyingine. Ni vizuri tukawa pamoja. Araka ambazo kwa hamwe. Thank you. Aya, niko na ndugu yetu Rigathi Gachagua. Adwa ni kabura mwere ya gara. Mwere ya gara yeke. Ni kabura. Nenye. Adwa kema niwa icho kwa. Muka umira wakuo. Nikuwa na jabero. Eno yeta kwa Ruto. Eno ya lege niya koko. Leo mwere yeta. Nyeiga na mwere ukade hili ya msamo ya Ruto. Adwa ni kabura. Kema niwa icho kwa niyamu chenta yela. Na draiva kema odote ukele na kwa hema odo wako mbiga. Ate ya hile na jubili. Nimoko njitera kema niwa icho mwa. Nimoko njitera na. Harabe. Harabe. Tunataka kusema namna hii. Tangu huyu kitendawili akuja serikali yetu, kila kitu imepanda. Bei ya chumvi imepanda. Bei ya maziwa imepanda. Bei ya sukari imepanda. Bei ya mafuta imepanda. Tunataka tuchague William Samoei Ruto, bei iteremuke. Harabe. Harabe. Asante sana. Niko na mungwana anaitwa Ndende Nyoro. Atuareka apura mureyaga. Mureyaga reke. Harambe. Harambe. Iyuadu wake koyo. Mumenyage ogwe muhana. Mwamenye na adu wa kiharu, igana kwa igana. Todo na kori ya kiharu, wiroo netu wale kirie. Tuereta tabuka pire hiyo atare kula. Todo sito siyode, nesi ya William. Ate nesi ya William. Ate nesi ya William. Jadani nwe kudode kabiasara sito. Edode kiore mivito. Mevade kama isa mamoke ya nyawaka wa ita. Na wamo isore. Adoeka apura toa hamwe. Inyini mevakago. Nyini muna pangwa. Nyini muna pangwa. Mimi nataka niabie kefiso. Na niabie matia nyi. Na hiyo watu ya yote wanapoteza mataa. Ati wakituabia hile matina tunatumia kama mahasura. Ati tusitumie. Nataka niapie NCIC. Sisi kama watu wa mlima Kenya, sisi ni watoto wa Maumau. Na sisi sio watu wa kupangwa.
na sisi hatupangui mbui. Na waambiwe, nimesema hivi kama Dede Nyoro, sisi kama watu wa Mount Kenya tutalipa kura zetu. Na ya mwisho, wapinzani wetu watajua hawajui, watajua hawajui. Na kama wanatisha watu wakute wafanye kile wanataka kufanya, na wasicherewe, sisi sio waoga. Inyomoreguwa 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 Eka nyone kula siyamiri ya Muruto, kula siyamiri ya Muruto, kula siyamiri ya Muruto. Aya, niko na mungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Aya, ikambura murega. Murega riki. Sasa niko na neno moja. Tarehe 9 mwezi wa 8. Kura ni baina ya kitendawili na hasra. Nyinyi mtapigia nani? Mtapigia nani? Wacha nione kura hasra hapa. Ya mwisho, wakati munachagua hasra, mukumbuke kuchagua mwanajeshi wake ambaye amesimama na yeye, Kimani Ichung'wah, kama mbunge wa Kikuyu. Asanteni sana. Thank you. Niko na ndugu yetu William Kaboko. Uniambie kinaga ubaga mchana. Tarehe 9 mwezi wa 8 itakuwa ni William Ruto au ni Raila? Kagabo anasema Ruto. Ruto. Hata mimi nimekubali kura yangu nitaweka hapa, lakini ni muombe, kwa sababu ni mpango wa Mwenyezi Mungu tumekuja hapa. Tarehe 10 apange pesa ya kumaliza hii kiwanja. Mimi ndio nimeweka hii kape. Hili nemo orie nemo kwenda wakalia nemo wake hili hape ya eo ape zoke kweka MCA kweka kebo mbuge ape gavana. Yole alekuwa aimalaye wamo iso, wamo iso. Nikoe mete president natoka mahegete yo neguo na katiba yugete tamune sigana neutoni areki yare endekera kumagara na thayu, na thayu. Coka nimutare mimi nimutare nimuretigana muthei Mama wale na jabeno oe. Kono no oe na inga. Alo. Arambe. Arambe. Jibebe na yudi ye. Kazi ni kazi. Kenya kwanza. Nimoe muda. Nimoe muda. Aya. Tuko na Moses Kuri hapo. Yekambura Yekambura Ruto Ruto Hazwa Hazwa. Hey, nimo kwaana nimo aye kamwaki nimo ago agoa inye mulia kumwako wanavute tukite tutirafako. Na niwaambie watu wanaitwa NCIC, mheshimiwa makamu wa rais, hapa kuna kijiji inaitwa Maeye. Ate hata hiyo ni hate speech na ni zile ya kijiji. Nimogo tekea, nimogo tekea. Ate mayaka inudogiwa maeye. Aitoloiga ihe niwa ayumana. Nye juga ihe mahali andarumana. Na ajua ihe jide siyare ihe.
Hebu tujieleke na mwodo. Na matoa wa mali itaga. Na mwuzi wa chabeno. Na mwa medula. Na mwa yoramba nayo. Tange ina koko mayagai. Mwati sana na. Niko na Kimani wa Matange. Haya, haya, haya. Ekapu ya Murela. Mwela gareki. Inyue nikuwa muhiana. Nikuwa muhiana inyue. Negro Mozulie, hoy no te van a negar con el cinturón italiano, te van a negar a William Samuel Ruto, te van a ir a tener, no hay que dar a Canama Jabé, no mora medio latia, mora medio viejo, te voy a morir a Acoro, el Set House Express, tu amor, a Sasawa. Mimi nasema watu wetu wa Kikambura mwenye atelele tukwe tokalogo tukwe tokole tokero wetu tole ya maheni kekoyo na tosire maheni ino na toiro ya kereko kana tiguo tulimu wahidi ya kwamba William Samuel Ruto tutamshika mkono mpaka State House ino tiguo hawa tenisikia ya Ruto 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 haya zao zao sasa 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 vijana na mjue na mimi wa Matangi mimi natafuta job ya gavana wa Kiambu sasa mimi naomba nyinyi mnishike mkono turekebishe Kiambu wacha niona watu wa Matangi wa Matangi wa Matangi wa Matangi wa Matangi wa Matangi haya sasa ni Mungu awabariki niko na mungwana anaitwa Jango wa Inaina. Asanteni. Wanene wa Jango anatafuta kiti ya ugavana wa Kiambu County na tikiti ya UDA. Na nimekuwa hapa Kikambura na tukaongea. Na saa hii na wasizi tafadhalini wanene wa Jango anajua tu kufanya kazi. Kuna wengine wanakaa wamesimama na wanene wa Jango. Wamekuwa kwa siasa miaka mingi. Na hakuna kitu hata kimoja wanaweza kutuonyesha wamefanya. Lakini nataka kusema hivi, kiti ya ugavana watu wa Kikambura, watu wa Kiambu, kiti ya ugavana si ya mchezo. Ni kiti mzito kiasi. Na tuweke watu ambao wanajua hii kazi, watu wako na ujuzi, watu wamejitolea na watu waaminivu kwa hii kiti. Nataka kuambia watu wa Kikambura, watu wa Kiambu, hawa wagwana wengine wanasimama hapa kwa vyama vingine na wanasema watasimama gavana. Nataka kuwauliza, nyinyi gavana wenu mtachagua chama kingine ama wa UDA? Kwa chama gani ama aje wa UDA? Wa UDA. Kwa hiyo mtachagua wengine, mtachagua nani? Wajangu, hiyo zakeweka barabara, wazayawa maji, hiyo wajangu napeana makadamia, hiyo wajangu napeana dahilichia, hiyo wajangu napeana stupo za barabara. Asanteni, Mungu wabariki, na wapenda, tuonane tarehe 14, tukiweka wajangu dani kabisa. Haya. Tuko na mungwana anaitwa Muturi wa Ndugi. Ukisema harambe, unasema UDA harambe. Harambe. Watu wa hapa kwa roho safi, mimi naitwa Muturi wa Ndugi na ninatafuta kiti ya governor. Tumesimama wanne wale mumeona, watatu tutapatana kule kwa nominations na mimi naomba nyinyi mnikumbuke kama hasa mwenzenu. Hiyo iko sawa? Iko sawa? Iko sawa? Waacha nione kura ya Muturi wa Ndugi. Waacha nione. Thank you very much. Niko hapa na mrembo anaitwa Lois King. Anapata kitu. Ndeka wa kayo kwa bima modo.
mwe. Kwa mwere iyo ya reakwa, ati gari arora azima mwe kwa yu. Arotoma kwa yu watikana tekererwa. Nejo kete denyi yeti ya muna, gemo haere tekea women rep, na gemo haere mweriko mina inya mkara uka mapema. Na negeza mwe kura siya yu, na negeza joke kumuare area, dolete na Loisin Foundation deso metelera. Nori itale daho ya mwondo malera, nemo kwa do malera. Anyanina ya huwa. Nemo kwa ruta kura. Eka ya kwa ruta siya kura, kura siya ruta. Aya, wacha ni muite, mheshimiwa Waititu baba yao. Adoleka kura malera. Adoleka kura malera. Bas. Mwanani Waititu baba yao kwa wera dati gira itale ketia nuboigua hede ya kapoko mshita na nadine ya kinya nore utapo hoya alamizi mchucho wa UDA mkaya mchucho wa UDA mwanani ya mwanani tuko na Wangare anatafuta kiti ya kina mama jeshi ya kikuyo